واتكفوا واتندو زيما جيم لي فوم لو نو دي فور دونغا هونو تي في مافومبوني السلام عليكم لي اون سوما بانا با واستي لي مافومبوني رسولي كيدزا سوهيليني يا ماوري رسندا هارما اي تارافا يا كانيكيلي يا تيكوا نا ميرا احمد سواليهي يعني واتو مجوا هال زينا لا تسيجي مانا كولا شتوا تزيسويو تسيجي مانا بانو كامو مينيسيباليتي هيكا يسويلو واتو نغو تسوكو يو تسي سمهير هارما كونغومانيو لي وانو atende mdise bandu za masuala ya husu wana na shtongu zvirola miri mana wa shtongu amba wauka wasuzeliwa na wakazi watsovenza wazijwe karesina wakati mwengi ulatsar sana kamarne razdunge salamu alaikum watukufu wa alaikum salam vanu nesule miri ziji vanu tipuazi nga uzangu rangutele mafumbuni na watu wanambia nije vanu lehudi municipalité au Rwanda ma watahu disema onde za masuala babo na wasulia donc wa wanto shambu na basi to shambu yani je ne hudise mtongo nyingi ne kausu hana wa ushabidze maana vanu kama wawe kuone wana dahar la mervanu zabili wa moto armarenyo kuji wa paranzia zao zangi na urongo waende na nzia zao zararu wa makose walivona mervanu na wao kawaka hata tabano uswali pende minute yani tajua bayo tongo kweli au tambo mori mbani mori azjoner Abdurrahman Ravoy wao ni bwani la kakatata mori vano kazanishi no basi c'est normal yoyo mana voi veste mushino uka klasman tahata aka mori huni wala zmana kituli mushino hapa ronye yo Ewa, basi... Namzi, Suwaman? Halo? Iye, halo? Hei, loko, owa haji na masumu hii, usanjini? Wamza haru maremu wani? Hako, mwanamza nuka sinakushu. Ha, naka mse kushu mwanamza ba sinakushu. Ok, basi, sikia, msofira farmasi. Aya, damyo? Aya. Bongo, mazao, mwono wa manasihiwa wa nisilawa. Ewa, na tamo, jiruli ni? Ya, na mwili ni mshuja. Aya, mshuja. Ewa, adenamne. Ile kamde ile. Salamu alaikum mesele meri. Alaikum salam, jeje. Yeti alhamdulillah. Sakushu, witi ya 3 kilo. Sizile wala mesele meri. Ok, maraba. Moja. Bili. Taru. Ne. Sano. Mesele meri, tu stamp sada? No, c'est bon. Zini sano. Vai, hiyo shitu iko gushini. Kiatu lazimani akamaure hunu, lazimani ake gushini tu. Meratishi vulikia, aswamia, kismati, rozeti, na samau ya uo mtu wala lari yunu soliva, muna chini? Na reglemae rongo wa, mpaka jaru marenyo karu. Bila motifutoka yeti, uoka lazimu alifa endemite. No, basi hiyo ni rongo wa tude kasi aplike. Basi mbalika ka lazimu itenziani ta irumishi yani aplikeo. Natsamiani kia. Alo. Hey baku, mana mtu kushaje zaya? Ni Sam. Mana kushaje zaya kuzomtoyo? Lewa Sam. Haya. Buria. Usone mapenda. Bon, sala wajia. Ona urgence la. Hein, sala bes na urgence. Marab. Rasul ndo. Ah, mushangi suja.
tarafa ya kanikeli ni tumu enda mbelini meranyu ule naba ule na mswami hili sika na mwana urgence hermaizi basi srongoa ama nekadi na mneni renyeni ketukumana leo mana kula de sekundi lazima uhiru na mshu wao unuangale mwana ushanje kushu jao ashakeo ya mengi sudusa tuwa na zitu weli wararu babu apre bursu nsoregia sika ingina raha walua bina kusano wasala silini yani kula wa moto ha harma renyo la meri na municipality yao utisuru paratungu urongoa haa vanzi na renyo prefecturi sina renyo kazroshe sina renyo association de meri sina renyo tsingoni na presida watu na barato mudunga dunga renyo zile ukabe wako paro kao manati ni ulaba watu tiji kuji tiji ewa basi kusina tina togo tso yungwe mana ilazo mneleza Baba ha wamumaliza. Mm. Nsandonga mana kumambi Kismati, Rosetti na Swabia. Mm. Amana waregeye. Mi wao rangua kutsa voto we wake adjoint mayor. Mm. Kawapara basi watu huwa. Wao kawashapia ta hata na ikomini. Wao shitwe tsa watsa tunde zao zine mbili. Ewa, basi babo sur swambi ane mazawa kie donko aswabia Kismati Rosetti nera tiji arwa mamrege mbe mfanyia zibu moja e mwakotsaha mvotewe kama mvotewa ama babo kama mje hasera muhala na ukadomana kia lazimu mtu astahamidi tongo nyingi ewa basi babo wakia mkini watoregea Walo anargalo na sku wanu wajom kino watu uhira ta waregeye mjo mfanyia zibu moja. Walo, dee nakusara kwa ndi tuamba Tunguza huzu ilazimu uzilishi kwa motu wala meri uki. Usike kuna motu wala tiji na mwuzi se susiani. Tiji, susiani madala hale kuminiju wawo. Kalazimu kuna mwuzi nga zinga na mwuzi se susiani, na mwuzi se susiani. Wabu marhaba amesuri meri, wabu urso nana tena wakatu wangina inshallah. Pamoja wasirisuleke dada tu mafumbo. Aya, namini. Aya.